anza na taarifa ya kwanza ambapo inatokea pale bungeni jijini dodoma tunaambiwa kwamba uh, mbunge wa viti maalum mweshimiwa mwantum dau haji ameiomba serikali kuchukua hatua kali kwa wale wote watakaobainika na makosa ya ubakaji na ulawiti ikiwemo kuhasiwa na kufungwa jela maisha uh, ameyasema hayo bungeni jijini dodoma wakati akichangia mjadala ya wa kupitisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha elfu 2025 na mpango wa unyanyasaji juzi tu hapa tulizungumzia katika waziri wizara ya maendeleo lakini tunazungumzia lile kumbe se tunapiga kelele kule wanatwambia mtakoma hapo hapo watoto wetu wananyanyaswa walimu wananyanyasa watoto eh? kweli vizuri ustazi mzima kawanyanyasa watoto juzi tu hapo na mkasema hawa watu wahasiwe sheria iletwe bungeni jamani haraka kwa wizara hii ya mpango wizara hii ya fedha sheria iletwe hapa bungeni haraka tuifanyie kazi hawa watu wanawafanyia vitendo viovu wahasiwe nasema tena mimi wahasiwe ili hii kazi haichoke kama hivi kutufanyia makusudi maana wanatufanyia makusudi ili watoto wetu kuwabaka kuwafanyia vitendo vibaya ndivyo wanavyotaka hivi si vizuri mbunge jana pale kalia machozi ule unyanyasaji Eh, mtoto kakatwa viungo kisha wamemwacha huyo wamechukua viungo, viungo vyao wameenda zao kweli vile haki mtu kama yule mnamfunga maisha hatoki mpaka anakufa huko huko chama cha wanasheria nchini kenya kimetaka jeshi la polisi kuchukuliwa hatua hususan wale wote waliovuruga waandamanaji kwa kutumia nguvu jaklini mbawala kutokea nchini kenya ametuandalia simulizi ya taarifa hiyo rais wa chama cha wanasheria nchini kenya faith odhiambo amewataka wanahabari na raia wa kawaida waliona picha na video zikiwaonyesha polisi kutumia nguvu kukabiliana na waandamanaji kuzikabidhi ili kuwafungulia mashtaka polisi jijini nairobi siku ya jumaa ya wiki hii waliwakabili vikali waandamanaji waliokuwa wamekusanyika jijini nairobi kupinga mswada huo wa fedha baadhi ya waandamanaji pia walikamatwa taifa hilo la afrika mashariki limekuwa likikabiliwa na mfumuko wa bei za bidhaa suala ambalo wachambuzi wa, wa masuala ya uchumi wanasema iwapo ushuru mpya utaongezwa litawaathiri zaidi raia serikali kwa upande wake imeendelea kutetea hatua yake ya kuongeza ushuru ili kuimarisha uchumi wa nchi na kupunguza kopaji kutoka nje ya nchi kufuatia shinikizo la raia kuitaka serikali kuachana na mpango wa utekelezaji wa mswada wa fedha uliokuwa unajadiliwa jumanne ya wiki hii katika bunge la kitaifa kamati ya bajeti kupitia kwa mwenyekiti wake kimani kuria ilitangaza kuachana na vipengele vyote tata ikiwemo kodi ya mkate na ongezeko la thamani vat Jacqueline bawala na taarifa njema ni kwamba nchini eh, afrika ya kusini hatimaye nao tayari wameshapata kumfahamu rais ambaye ataongoza eh, kwa muhula mwingine tena ambaye ni siri la mafosa eh, siku ya jana ameweza kuhapishwa hafla ambayo ilishuhudiwa na viongozi kutoka mataifa mbalimbali mbali. tupate undani wa taarifa hiyo ramafosa ameapishwa mjini pretoria kuhudumu katika wadhifa huo kwa muhula wa pili hatua inayokuja baada ya chama chake cha african national congress anc kufikia makubaliano na vyama vya upinzani kuunda serikali hafla hiyo imeongozwa na jaji mkuu kwenye tahifa hilo raymond zondo maofisa wengine wa serikali pamoja na viongozi wa kidini na kitamaduni Marais kutoka mataifa mbalimbali mbali, pia wamehudhuria hafla ya kuapishwa kwa ramafosa hii itakuwa mara ya tatu kwa ramafosa kuapishwa mara ya kwanza akiingia madarakani mwaka 2018 kufuatia kujiuzuru kwa mtangulizi wake jacob zuma aliyekuwa anakabiliwa na tuhuma kadhaa za rushwa raia wengi wa afrika kusini wanasubiri kuona kipi kipya kitafanyika chini ya muhula wa pili wa ramafosa ambaye muhula wake ulipita taifa hilo lilishuhudia changamoto si haba ikiwemo uhaba wa umeme uhalifu na ukosefu wa ajira kwa vijana baada ya kuhapishwa ramafosa anatarajiwa kutangaza baraza la mawaziri lenye sura itakayojumuisha vyama vya upinzani kama vile da na kile cha salum iaa na sasa tuelekee nchini sudani kusini ambapo tunaarifiwa kwamba serikali ya nchi hiyo imeishutumu umoja wa, wa falme za kiarabu kwa kudayua, wa rsf yani Support Forces tupate simulizi ya taarifa hiyo balozi wa sudani alharis idris mohamed amesema kwamba umoja wa falme za kiarabu unapaswa kujiepusha na kuingilia kati masuara ya sudani na kwamba umoja wa falme za kiarabu unatakiwa kusitisha msaada wake kwa rsf ambapo anaamini kwamba ili ni sharti la kwanza ambalo litaruhusu udhibiti nchini sudani mohamed ameshitumu umoja wa falme za kiarabu kuwasaidia wapiganaji wa rsf kupitia wanamgambo nchini chad kusini mwa libya na afrika ya kati akiongeza kuwa sudani waliwasilisha kwa baraza la umoja wa mataifa hati kadhaa za kusafiria za umoja wa falme za kiarabu zilizogunduliwa kwenye uwanja wa mapigano mjini khatum aliongeza kwa kusema kuwa haukutolewa ushahidi kwamba wapiganaji wa rsf waliojeruhiwa walisafirishwa kwa ndege hadi dubai ili kupewa matibabu barozi wa emilet mohamed abu shabab ambaye alikuwa amekaa kando ya wenzake wa sudani kwenye meza ya wa wajumbe 15 wa baraza la usalama wakati wa mkutano kuhusu hali nchini sudani ameyataja madai haya kuwa ni kipuzi. kaysar kigaga IAA TV wakufunzi kadhaa wa jeshi la urusi tayari wamewasili nchini bukina faso kufuatia shambulio la wanajihadi kaskazini mwa nchi hiyo baada ya kuchukua madaraka mwezi septemba mwaka 2022, viongozi wa mapinduzi wa taifa hilo la afrika magharibi walifukuza wanajeshi na wanadiplomasia kutoka ufaransa mtawala wa zamani wa kikoloni na kujenga uhusiano na Russia kwa ajili ya msaada wa kijeshi chanzo cha kidiplomasia kutoka nchi ya afrika kilisema kwamba ndege hizo zilisafiri kutoka nchi jirani ya mali taifa jingine linaloongozwa na wanajeshi ambalo lilijenga uhusiano wa karibu na Moscow waasi wanajihadi wenye uhusiano na alqaida na islamic state walianzisha uasi nchini bukinafaso tangu mwaka 2015 ambao umeua maelfu ya watu na kuwahamisha kwenye makazi watu milioni 2 tarehe 11 juni kundi lenye uhusiano na alqaida lilishambulia eneo la kaskazini mashariki la mansila na kikosi cha kijeshi kinachopatikana karibu na mpaka na naija Zuberi Kivufu iaatunahitimisha hivyo habari tano kubwa barani afrika tuta...